Welcome to Stanley the Prince TV. This is what is trending in town. Enjoy. Na baada ya mpenzi wa governor wa Machakos County ambaye anafahamika kama Lilian Nganga kuweka wazi kwamba wameweza kuachana akiwa na mpenzi wake Dr. Alfred Mutua. Ni kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi kwa sababu pia tumeweza kuona Dr. Alfred Mutua ameweza kujitokeza na kusema kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kuchangia hao wote wawili kuweza kuachana na kufikia kwenye hayo matakwa ya wao wawili kuseparate na kila mtu kuchukua njia zake. Lakini pia Dr. Alfred Mutua ameweza kuweka wazi kwamba mpenzi wake ambaye alikuwa anafahamika kama Lilian Nganga bado amekaribishwa sana kwenye Machakos County na zile project ambazo alikuwa anazifanya kupitia Lilian Nganga Foundation atazidi kuzifanya. Na wakati county ya Machakos itakuwa ikimuhitaji atakuwa anaweza kuitwa kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na vile mipango itaweza kuwekwa. Na pia Alfred Mutua ameweza kusema kwamba au wili wataweza kusalia wakiwa marafiki. Kunalo jambo ambalo imeweza kutokea, tunafahamu Gidi na Ghost wale wa Radio Jambo ambao wanatuleteanga kipindi cha Patanisho. Wameweza kusema kwamba line zao ziko very open na wako tayari kuweza kupatanisha Dr. Alfred Mutua akiwa na mpenzi wake Lilian Nganga. Na kupitia kwa mtandao wake Gidi ameweza kusema kwamba watu wategee hapo kesho. Kwa hivyo hatujui kweli kesho wataweza kupatanishwa na Radio Jambo ama ni kitu gani ambacho kitakuwa kikiendelea.